mimi nataka tuongee kama wa Kenya. Viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, viongozi wa NGOs, civil society, professional bodies, viongozi wa vijana kutoka university, tuketi chini, tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele. We must separate the issues our young people are raising and the criminality of those who are looting people's shops, destroying public property. These are very separate issues and we must deal with them as they are.